Jana, mbona umebeba simiti moja? Beba tatu. Na tatu haiwezi mkubwa, labda mbili mbili. Jana unaonekana umeshiba, utaki kazi. Ukikuja hapa mashavu yalikuwa yameingia ndani. Sasa hiyo uso ina metameta. Ai mkubwa, acha kunichomea. Wewe ni unajituma. Andisha simiti, wacha ikaa za bunuasi. Na uchunge usikunje msumari. Kamao, mbona unaregarega? Omondi, pandisha ukokoto chap chap. Changamka, kazi imalizike haraka. Sawa mkubwa. Ala, kijana, umeng'ara sana. Hata mtu hawezi jua unafanya kazi mjengo. Safari ya wapi? Ah, si unajua ni Valentine's boss. Lazima nipeleke msupa out leo. Na hiyo perfume ni gani? Inanukia vizuri sana. Pia mimi nataka ninunue yangu, nitisha watu hii mtaa. Na hii inaitwa assurance perfume. Ukiitumia, kila mtu hii mtaa atakutii. Wacha nikainunue basi. Assurance perfume, manukato bomba ya wanaume. Inapatikana kwa duka lolote karibu nawe. Jinyakulie yako.